Nipende pia kuchukua nafasi hii kupongeza Kamishna Musa Kuji Juma kwa kuteuliwa kwako rasmi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa Kamishna Uhifadhi wa Tanapa kuanzia tarehe 11 Januari mwaka huu 2024. Ni dhahiri shahidi kwamba uteuzi huu unatokana na imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwako, akiamini kwamba utaweza kuliongoza Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania Tanapa. Ni imani yangu kwamba utatumia ujuzi ulionao. Miaka 33 ni muda mrefu na ni muda wa kutosha endapo utaamua kutumia yote yaliyopita, mafanikio, kujifunza kutokana na changamoto, ushauri mbalimbali, uzoefu wa viongozi wengine waliotangulia, lakini zaidi pia kusikiliza watumishi waliopo katika taasisi hii. Tunalitegemea sana shirika hili. Tunazo hifadhi takriban 21. Na huenda tukaendelea kuanzisha na zingine. Kwa hiyo ni moyo wetu mtambue katika mapato na tunawategemea sana. Ombi na rai yangu kwenu, tukaendelee kutimiza majukumu yetu ipasavyo. Mheshimiwa Rais anapotupa nafasi pia katika bodi, tunawategemea bodi, lakini tunategemea management ya shirika kwamba ikitimiza wajibu wake ipasavyo, tunaweza tukafanya makubwa. Na panapojitokeza dosari na changamoto ndogo ndogo, basi ni rahisi kuzitatua. Niendelee pia kutumia nafasi hii kutoa rai kwako Kamishna Musa Kujijuma kwamba tunaamini utatumia vipaji vyako vyote ulivyopewa na karama na Mwenyezi Mungu. Kwa mimi naamini kwa uzoefu huu wa miaka 33, basi kazi yangu pia na mimi wizarani kupitia hapa Tanapa itakuwa rahisi. Kwa niombe sana sana Kamishna, ukawaunganishe maafisa, ukawaunganishe maskari wa uhifadhi, ukaunganishe watumishi wa kada zote. Tusibague kuanzia juu mpaka yule wa chini kabisa katika muundo. Tusimwache make naye ana mchango katika ustawi na maendeleo ya shirika. Haya, tuje katika hifadhi zetu ndio kabisa. Katika mageti mbalimbali, katika maeneo ya doria, tunawategemea sana serikali kwa ujumla wetu, lakini zaidi wa Tanzania tunawategemea. Msipotimiza wajibu wenu, tutakuwa hatujawatendea haki wa Tanzania. Imani yangu pia katika utendaji kazi, mtaendelea kujitahidi kujikita katika kutatua changamoto za uhifadhi ambazo tumekuwa tukiendelea kuzishuhudia ndani ya shirika lakini pia nchini. Ifike wakati sasa tuunganishe nguvu, wewe pamoja na management ya shirika na watumishi wengine, ili waweze kusimamia kikamilifu utatuzi ambao tumekuwa tukiona unaendelea wa migongano kati ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Tuna kazi ya kufanya ulinzi na kuimarisha uhifadhi. Lakini hata huo ulinzi na kuimarisha uhifadhi, tunajikuta tunajikita zaidi kwenye migongano na miingiliano sasa kati ya binadamu na wanyamapori, tunasahau hata ulinzi na uhifadhi wenyewe wa hifadhi na wanyama wetu. Kwa tubuni kila kinachowezekana, tuone nini kifanyike kulete tija na ufanisi, yote yaende sambamba. Tusijikute mlengo umeegamia upande mmoja. Lakini la pili, tuna wajibu na kazi kubwa pia ya kukuza na kuhamasisha utalii. Maki hizo hifadhi kweli ziwepo ziendelee, lakini tunaona faraja zaidi wanapokuja wageni kutembelea wa ndani na wa nje. Tunapopata pia mapato, ndipo tunapata hata mapato ya kufanya ulinzi wenyewe na kuimarisha pia uhifadhi wenyewe. Niombe sana sana tuweke mkazo katika kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na tunaondoa migongano mbalimbali na changamoto, ili kuhakikisha kwamba hatuzalishi migogoro mipya
lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhifadhi ambao ni endelevu.